Mimi sina tofauti na naibu wa rais. Ni mzee ambaye anaheshimiwa, amekuwa kwa siasa. Hata kama alitupata tayari kwa siasa, lakini aliingia siasa na akapata umaarufu. Ni naibu wa rais, anafaa aheshimiwe. Na sijai kuzungumza juu yake, sijai mtaja pahali. Mimi namheshimu kama kiongozi wetu na makamu wa rais na makamu wa party leader. Nafikiri hiyo nitaachia hapo. Najua sio tabia nzuri kuzungumzia wakubwa wako. Na siasa ni siasa. Sitaki kuwa makamu wa rais mimi. Na najua hata kuwa governor. So ni kama ardhi na mbingu. Ni tofauti. Unajua ingekuwa mtu mnashindana kiti, ndo unaweza jiuliza maswali. Lakini mimi nampa heshima yake, tutafanya vizuri. Hata nikitoka hapa tuko na mkutano pamoja na ile multi agency ambayo rais alizindua ya kuangalia mambo ya hii dharura ambayo tuko nayo. Na janga ambayo imetupata. So work wise lazima tufanye kazi pamoja.